mapasta wamekasirika, wachungaji wamekasirika, watumishi wa Mungu wamekasirika, watoto wa Mungu wamekasirika. Mimi tunaomba tu msamaha. Mm-hmm. Nisamehewe. Okay. Na pengine ungeomba msamaha size yetu kwa sababu event ilikuwa yake na kidogo kuna mtu anaweza feel uliharibu event yake. Mimi nataka tu kusema mimi sijakosea size 8. Mimi nimekosea Yesu. Kwa sababu wakati size 8 aliita watumishi wa Mungu wasimame. Mimi kama msanii wa nyimbo za Mungu. Msanii wa nyimbo za Mungu ni mtumishi na ni mhubiri. Tunataka, yani inatakikana hata wachungaji ukiuliza watakwambia wanataka waimbaji wa nyimbo za Mungu ambao wanaweza ombea mtu aokoke, ambao wanaweza hubiri neno la Mungu hata kupitia muziki. So mimi nilisimama, kama nilifanya makosa ya kusimama wakati size 8 aliita watumishi wa Mungu, mimi naomba nisamee kwa sababu sikuwa najua yeye hanitambui kama mtumishi wa Mungu. Kama mimi si mtumishi wa Mungu mbele ya macho ya size 8, mimi naomba tu msamaha. Lakini kenye nimefanya, wenye nimewapata tu, nilikuwa natafuta tu nafasi, nilikuwa naenda nifanye video ya kuomba watu wa Mungu msamaha, wa Kristo msamaha. Tumeaibisha ufalme wa Mungu. Hivyo tu. Okay. Yes. Watu ndo watajibu hiyo, unajua Mungu ni yeye judge, yeye ndo anajua kama mwenye kuna makosa na venye atasamehe. Unajua we are not to judge, binadamu hatufai kujudge, Mungu ni anafaa a judge accordingly. Anyway chairman, asisimame sasa, mbona nataka leo kuongea. Wacha leo niongee kama nimepiga magoti kwa sababu nimekosea sana. Ile makosa ni kubwa, hata sifai kusamehewa. Nafaa kusulubishwa. Umejaribu kuwafikia maybe DJ Mona size 8 muweze kuongea in person ama kwa simu? Sijakosea DJ Mo. Sijakosea size 8. Mimi nataka kusema kama gospel artist, kama mtumishi wa Mungu, wa mwimbaji wa nyimbo za Mungu, mimi nimekosea Yesu. Mimi nimekosea Ukristo. Tumeaibisha ufalme wa Mungu. Watu wanakejeri the whole industry ya muziki wa Mungu. Nataka niombe wasanii wote wa gospel. Wala hata kwanza, hata acha nianze kwa kuomba wale watu ambao walikuwa pale jana watumishi wa Mungu. Nataka kuomba kuambia Mr. T pole. Nataka kuambia wale wasanii wote walikuwa hapo, poleni. Watumishi wa Mungu, Terry Mungai, nani, wote watumishi wa Mungu. Hata nitaka kuomba pia hata msamaha, hata Mr. Kenya alikuwa, hata Miss Kenya alikuwa. Nataka kuomba wote msamaha. Nataka tu mimi niseme tumea